Action. Niaje wase, naitwa Murasta. Mimi ni victim wa rape. Nilirepiwa last year 2019 December. My story is real na ndio maana tuko hapa. Niaje wase, Benzema hapa. I was falsely accused February 2018. My story is real. Mika ma brother, niko na sister. Mshike nda kutolea toya rite. Ushe kunywa panadol after kibare. Mwenye ulibaka anaitwa Mbaire. Usijifosi kwa mwanamuke. Juu mwanamuke ni mama yako. Na bibi yako ni mali yako. Chunga mali yako, funga padlo kwa matako. Alejandro, Murasta, wenye queen, hakuna matata. Story yako njuli tuleta hapa, walikubaka, pole sana. Moyoni na uchungu sira, mbona mnabaka wada. Moyoni na uchungu sira, na sisi jamii metara. Bila kukea, heshima ya mamako already shatokomea. Minaona execution the solution ama jea. Kusundwa jela nisipuza mwizi tnongezea. Brutally, ukashika Mwikali, ukashika Valerie, na ukashika Natalie. Ukashika Nyambane, ukashika Mwane, ukashika Pyole Boy, ujiona janje. Nisha kwa force accused kwanza na fala. Motherfucker, brotherfucker, fatherfucker. Moyoni na uchungu sira, mbona mnabaka wada. Moyoni na uchungu sira, na sisi jamii metara. Moyoni sinara, sinara, sinara. Moyoni sinara, sinara, sinara. Atambuzi ni mwerevu kushinda rapist. Be the voice, be the noise. Yani kwa na sauti pale hakuna sauti. Nimekuja na mishale minarusha. Na nimekuja kwa kikisha nmewaua. Na mindole manzina kwanga nmejisikia. Minataka victims wote wasimame. Tumia sauti yako tumalize yukame. Gade, gade usinitoe panty. Brade, brade shimu yo anti. Brade unahitaji pussy permit. Paka permit yani uingize ndani. Moyoni na uchungu sira, mbona mnabaka wada. Moyoni na uchungu sira, na sisi jamii metara. Moyoni sinara, sinara, sinara. Moyoni sinara, sinara, sinara. Taka victims wote wasimame. Tumia sauti yako tumalize ukame.